maisha ya kawaida, maisha ya physical life kutoka online. Online unanunua bidhaa alafu unakuja unaiuza kwa bei ya bei tofauti tofauti. Kwa sababu mtandaoni bidhaa nyingi zinauzwa kwa bei ndogo, na hivyo unanunua kule bidhaa alafu unaileta dukani. Kwa mfano AliExpress, Amazon, wanauza bidhaa kwa bei ndogo kabisa. Saa hii nilinunua kwa bei ndogo, Tanzania inauza bei kubwa sana. Hii nilinunua dola moja tu. Sasa dola moja ni sawa na 2000, na Tanzania hii inauza 10,000 au zaidi. Unaweza kununua bidhaa online kwa kusafirishia kwa njia ya posta au kwa njia nyingine zozote, simu, tablet, computer, unanunua online. Kwa mfano AliExpress, huko ndipo ambapo nimekuwa nikifanya kazi zangu na biashara nyingi sana kwa kununua huko na kuuzia wanafunzi wenzangu wa chuoni bidhaa hizo. Kwa hivyo unaweza kununua bidhaa Amazon, unaweza wanakufikishia mpaka kwenye post address unayotaka, unakuja kuchukua kule kwa njia rahisi sana. Njia ya usafiri nazo, pesa za usafiri ukinunua kwa zote unasafirisha kwa pamoja na kwa bei rahisi na free. Kijana, usikae nyumbani ukisema sina pesa. Hapana, njia za kutengeneza pesa online hizi ofisi inakupatia. Share uweze kuwafahamu haya mambo na wewe uweze kujitendea kazi. Ofisi itakufundisha techniques mbalimbali za kutengeneza pesa online kwa kununua bidhaa na kuziuza. Hiyo ni njia. Kuna site nyingi ambazo unaweza kufanya nao biashara hiyo, lakini mimi pia unaweza kuniuliza hapa chini kwenye comment na mimi nitajibu maswali yako, na au nikatengeneza video kwa kurespondi maswali yako. Niko committed kukujibu na kukusaidia kutengeneza pesa online. Thank you very much. Remember to subscribe to this channel. Mambo mengi nitakuelezea jinsi gani ya kununua vitu AliExpress, jinsi gani ya kununua vitu Amazon, nitakuelezea kwa sasa. Naomba tuishie hapa.